Yes, ukiambia kwamba klabu ya Yanga imefanya makubwa sana, lakini pia imefanya mapinduzi katika swala zima la soka la Tanzania, basi kosi kuipa asilimia 100% kwa sababu wamefanya makubwa katika uwanja ambao wameujenga pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Nikurudishe nyuma kidogo katika klabu ambao walipata faida kubwa kujenga uwanja huo. Klabu ya Yanga msimu 2022-2023 imeingiza jumla ya shilingi bilioni 17.8 kutokana na makampuni mbalimbali ikiwemo udhamini wao kutoka makampuni ya Sport Pesa, Azam Media Limited, Haya GSM Group, Jembe Energy, CRDB Bank, UNICEF, Smile and Lobby Arc. Hayo yamesemwa na Rais wa Yanga Mhandisi Injinia Alice Saidi katika mkutano mkuu wa mwaka klabu uliofanya ukumbi wa kimataifa wa mikutano Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Else amesema katika fedha hizo matumizi ya klabu yameamua bilioni 17.3, maana yake faida ambayo wamevuna kutoka kwa wadhamini ni shilingi milioni 500. Aidha, Rais Else amesema msimu 2023 klabu pia imevuna kiasi cha bilioni 3.5 kutokana na zawadi za ushirikiano wao kwenye mashindano mbalimbali, na kwamba kwa msimu ujao bajeti ya matumizi itakuwa ni zaidi ya bilioni 20, pamoja na kutoa ngao ya jamii ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League Tanzania Bara na kombe la shirikisho soka Tanzania TFF maarufu kama Azam Sport Federation Cup AASFC. Yanga ilishika nafasi ya pili kombe la shirikisho Afrika. Rais Els amesema uongozi wake umedhamilia kujenga wa kisasa katika makao makuu ya klabu, nikizungumzia uwanja Jangwani ambapo utakuwa ni uwezo wa kuingiza watu 15,000 hadi 18,000. Katika uongozi wangu mimi na wenzangu hatutamaliza muda wetu mpaka tumalize ujenzi huu wa uwanja, amesema Rais Els. Katika mkutano huo amewatambulisha wajumbe wapya wa baraza la wadhamini wa Yanga wakiongozwa na mjane wa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa kwanza wa Bara Mapinduzi, marehemu Abed Aman Karume, Mama Fatuma Karume. Wajumbe wengine ni waziri wa nchi ofisi ya rais utumishi wa umma na utawala bora, na mbunge ni wala Captain mstaafu George Mkuchika, waziri wa fedha na mipango na mbunge wa Lamba Magharibi Dr. Mwigui Mchemba, mbunge Kinondoni Talimba Abbas, naibu waziri wa kilimo na mbunge wa Dodoma mjini Anton Mavunde. Sasa rasmi taarifa kufikia popote ulipo duniani, tumepata taarifa hii uwanja upo kamiligado na umekamilika wa pale mitaa ya Jangwani. Hii ni habari ambayo ni nzito kwa kweli, ambayo imehappen this time around, tukasema kwamba lazima tukupitishie popote ulipo duniani. Pengine mtazamo wako ni upi? Nataka kwenda comment, nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare. Mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.